Thank you so much, Your Excellency. The next one and the last one is a freestyle by Fina Mutwiri, a young student who is very innovative and he's ready to give an item dedicated to you, Your Excellency. Enjoy the session, Your Excellency. Karibu, Fina. Thank you so much. ABCA! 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 So my name is Phineas Mutwiri from Form 4 South, and I have a freestyle.
na yapendeza Kenya yetu ya Zambia. Wanajeshi Kenya napendeza Kenya nzima ya viwanda. Yele hodadi na simame wakonde kero sitoke te gashagwa. Simame wakonde ai hodadi na utengo wakonde kero sitoke te gashagwa kumbeza wanyo. Tuwele sasa. Asa wote wale wa Kenya tusimame imara. Papa moja tusonge mbele, papa moja tusonge mbele. Gashagwa wetu baba tusimame imara. Papa moja tusonge mbele, papa moja tusonge mbele. Thank you so much.